Dua wakati wa kufungua. Dua wakati wa kufungua. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Kiu kimeondoka, mishipa imeloana na ujira umethibiti إن شاء الله. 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 Manhaj Online TV. Tubura ta elimu sahihi. لم يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم شيء في تعيين دعاء معين يقال عند الإفطار. لم يصح أي كسيه أبدا يعني همنا كمساء حديث بلقوة صحيح. لم يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم شيء في تعيين الدعاء hakuna kitu chochote kilichosifa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi taini dua katika kuainisha dua muayyan, dua maalum, ukachagua dua ikawa maalum. Dua hiyo yuqalu inda iftari, nasema wakati wa kula iftari. Dua hiyo kana kuomba baadhi, nasikia baadhi ambao amezitaja muallif rahimahullah. ذهب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله, ambao dua maaruf ambao hii hekuthibiti vilevile. Omba dua wakati wa kuftari ya aina yoyote na kwa lugha ya aina yoyote, hakuna ulazimu kaombe kwa lugha ya Kiarabu, ila kwa najua kwa Kiarabu ni nzuri zaidi.